Mboni, hivi kinachojili unakijua kweli? Mkude katoka nyumbani kwangu sasa hivi, kaja kunambia eti mgombea wetu Milambo aliwahi kuugwaga uchizi, eti hadi vyeti anavyo. Unajua iko serious? Sasa kuugua kwake uchizi sisi kinatuhusu kitu gani? Sikia, yaani kama ni kweli kaugua uchizi, kwa sheria atakiwa agombee, kwa sababu atakii mgombea awe na matatizo yoyote ya akili. Wewe, yaani ile jambo liko serious. Mungu wangu. Yaani ile jambo linachanganya kichwa. Kwa hiyo tunafanyaje? Hata mimi sijui cha kufanya. Yaani sijui. Usiniambie kwamba muda wote tuliopoteza hatutakuwa na Milambo kama mwenyekiti wetu. Ni jambo la kuchekesha afu na lipo serious. Shemeji wangu, bado nina wasiwasi sana na akili za Maiko. Maana jana nimekuja kumuonya kuhusu Edina. Yeye anaambia mimi nichukue fomu nigombee wenyekiti. Ndipo hapo nilipogundua kama akili zake haziko sawa. Yaani shemeji, mimi ndo sielewi, nimechanganyikiwa. Bora hata Pamela angekuwepo au Zawadi. Maana wao ndo wanamjua sana Maiko. Mimi nahisi kichwa changu kinaweza kikapasuka muda wowote. Sasa unafikiri tufanye nini? Mimi sielewi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Yule atakuwa tumweke chini. Labda kwa mara nyingine inawezekana akili zake zikarudi kama zamani, lakini kwa sasa hivi jinsi ninavyomuona anavyoenda ninapoelekea. Shikamoni. Ah, mzee mbona shangazi, shikamoni. Karibuni. Vipi Michael, tumemkuta? Michael kaondoka asubuhi na mimi nilijua mpo naye. Basi sisi tunapita. Asanteni. Sawa. Asante. Mjomba. Haya bwana mjomba, baadaye. Vijana wangu bwana. Na wakubali sana ukiwa na mjomba wangu. Sana. Ingia. Unafanya nini? Nafanya usafi hapa. Kwani vipi? Mau! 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 Yes, madam. Mao, inakuwaje mpaka sasa hivi hujafanya usafi chumbani kwa David? Mpaka anashikwa fagio mwenyewe? Nilikuwa nasubiria yeye amke ndio ninge kufanya usafi. Imeanza lini tabia hiyo? Ha? Samani madam. Kwanza mimi huaga, napenda sana kufanya usafi mwenyewe. Na kuna baadhi ya kazi lazima mimi nifanye mwenyewe.
kama kufagia na kufua nguo zangu kwa sababu mimi ndo ambazo ninazozitumia. David, tunalipa watu kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Sioni sababu ya wewe kufanya hizi kazi. Maushiko fagio. Nifuate tuongee. Uona kwa nalipa shilingi ngapi? Kufagia. $300,000. $300,000? Ndiyo. $300,000 kwa mwezi. Isha. Yuwa napongo na umetisha sana. Kula hii hapa. Piga kazi. Yani mimi nachofikiria kwenye kipindi cha uchaguzi ni kwamba hivi yule mzee Mirambo hivi kweli atamshinda mzee Mkude jinsi alivyokuwa na fiti na vile hapa kijijini. Unajua nini? Mzee Mkude yuko vizuri sana kichwani kisiasa tofauti na mzee Mirambo. Ila mzee Mirambo kwa mimi ninavyoona kwa sababu anatumia tu nguvu ya pesa ila hamwezi hata kidogo kwa siasa. Da kweli. Yani hata chembe. Unaona? Na huyu jamaa wetu na huyu anafichanganya sana. Hivi ninavyofikiria atakuwa ameenda wapi? Ninachojiuliza watu kwa menda kwa mzee Mkude. Ah, unajua sina hakika sana jua hilo. Ila ninachoshauri mimi. Kwani tusiamue tukaenda kwa mzee Mkude kuhakikisha kwamba kweli yuko huko au la. Ili sio tukajipa matumaini alafu yakawa hayana ukweli ndani yake. Yaani jinsi Michael alivyokuwa hapendi na mzee Mkude na jifikiria kama ni kweli yuko pale mzee Mkude akitoka mle ndani hapo vimbaga vitu mzee Mkude na sisi tukupe papo watatu. Kijana, naweza kujua ni kwa nini umekuja nyumbani kwangu asubuhi yote hii mapema kabisa? Kwanza kabla yote nilikuwa naomba unisamehe kwa mambo yote ambayo yalotokea nyuma kati yetu mimi na wewe. Mpanga anakukosesha amani. Naomba unisamehe kwa hayo yaliyotokea. Lakini nina madhumuni ya kuja hapa nyumbani. Ni kuja kukuelezea kuwa mimi na Edina tunapendana sana. Kwa nilikuwa nakuomba tofauti zetu zisitumike kuzuia penzi letu mimi na Edina mzee. Nampenda sana Edina. Kabila gani wewe? Hauna wazee wewe? Ni sawa sawa na mdudu tu ametokea porini unakuja nyumbani kwangu unaniambia habari za binti yangu. Kwa sababu makabila yote ya Kitanzania, mila na desturi ni kwamba wazazi wako ndio wanatoka wanaingia nyumbani kwangu na kuja kuzungumza hayo unayoyazungumza wewe leo. Lakini kitendo cha wewe kuzungumza hayo ni kututukana sisi wazee na umetuvua nguo kabisa. Kijana, hauna adabu. Na hii ndio iwe mara yako ya mwisho kabisa kuingia ndani ya nyumba hii. Na tena basi ukae mbali na binti yangu. La si hivyo, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itatikisika. Mimi naomba mzee kwanza tusifikie huko. Kwa sababu atakuwa hatujengi. Lakini pia ni vyema ukampa nafasi Edina. Kama atasema hanipendi na hataki kuolewa na mimi, basi sitoweza kumfuata na nitaachana naye kabisa mzee. Toka nyumbani kwangu. Toa hiyo sura yako mbaya kama paka aliyekanyagwa na gari. Nimesema toka nyumbani kwangu. Na kama utachelewa kutoa hizo kwato zako humu ndani kwangu, nitapiga simu polisi. Watakuja wakunyakue hapa kama kipanga anavyonyakua kifaranga cha kuku wakutupe jela. Halafu safari hii hakuna mpuuzi yoyote yule atakayethubutu kuja kukutoa kulipa. Mama, naomba mniwe radhi na pia mnisamehe kama nitakuwa nimewakwaza. Lakini kusema hisia sio jambo baya kwa mtu ambaye unampenda. Mzee, samahani sana.
usinifikirie tofauti. Nimejaribu tu kusema ukweli kuhusu mimi na Edina. Tusifikie huko. Asante. Mimi sijui kitu gani ambacho kimekutawala ndani ya kichwa chako. Hebu niambie. Sababu zipi za msingi zinakufanya wewe unizoe mimi humu kutoka? Usinifiche. Kwa sababu unajua mpaka sasa hivi sijajua kipi kiko kichwani mwako. Na sielewi inakuwa ni kwa nini. Unajua mimi ni mtu mzima. Na akili zangu timamu. Na ninajua nini ambacho ninachokifanya. Niruhusu basi. Alau kidogo niende nje nikaone huu mji. Lakini kila siku nikikwambia unanizuia. Hebu basi leo naomba unipe ruksa. Tafadhali. No, David. Siwezi kukuruhusu kutoka huko ndani. Kwa nini? David, nina hofu sana ya kukuruhusu utoke nje. Kwa sababu ya matatizo yaliyokupata. Matatizo kama ya kunipata hapo awali, miaka mingi iliyopita. Na yakabadili kabisa maisha yangu. Kwa hiyo nisingependa jirudie tena. Anyway, nimefikiria, kama unataka kutoka, you must promise me. Unanisikiliza David? Ukitoka, lazima uwe na mtu. Na usiende mbali. Niangalie David. Unanisikiza? Yeah. Mimi naomba nikuulize kitu. Na usinifiche chochote kile. Baba yangu yuko wapi? David. Nimesha kujibu kila kitu kuhusiana na baba yako. Nimekuambia kila kitu. Na swali hili unajua kabisa sipeni lijirudie. Sababu linaniumiza. Yanakuumiza kivipi? Usitake tufike huko, please. Huyo, umetoka wapi? Michael, umekuja kusema nini huko? Nimekuja kuongea na babake Edna kuhusu mimi na Edna, lakini amekataa kabisa. Michael, yani mimi nilijua kabisa kwamba unatania. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Yani mimi Michael, kwa maamuzi aliyofanya, mimi namuunga mkono kabisa. Wewe domo wazi, mzee wa kuropoka ropoka. Unajua kabisa kwamba hichi kitu ni hatari, lakini unamuunga mkono mwenzako katika ujinga. Michael alichokifanya ameusikiliza moyo.
amefuata maagizo ya Mwela anataka nini? Sawa, muunge mkono, lakini kaa ukijua kwamba hichi mnachokifanya ni kitu cha hatari. Na nilishawaambia mwe mnatumia sana akili katika kufanya kitu. Msikurupuke kufanya mambo. Kani mkijua hichi mnachokifanya mwisho wa siku kitakuja kuwaletea matatizo.